hakuna kazi moja ifanywayo. Sasa ajabu moja ni kuwa leo kwa tokyo emergency kwa wakamoto, kuna mtu taabani kutoka litoje ambulance italitoa helicopter je mtukue. Maneno yake ni basikili pia zipiti wala tukutuku hapa na chochote. Hawa wanaopa makontrakt mvivi, na hawa wanaoshughulika mvivi wakubwa. Sasa twaomba kama kuna ndia ya usaidizi na hao watu, tuangalie namna gani tutaweza kutatiza, maanake hivi hali inavyokwenda si hali kabisa kabisa kabisa. Gari yangu ndio ile iko pale KBZ, ubavu mzima amenijazia simiti. They don't even care, they don't bother. Pipe zinazotumika ni pipe za quality ndogo sana. Pipe hazijazikwa tayari, zimeshaanza kuvunjika vunjika mdomoni pembeni pembeni huku. Jezi kizikwa huko chini ya michanga na kianza kufanya kazi apite maji machafu na maji mingine, zitakuwa vipi? Hii kazi kifanywa hivi baada ya miezi sita mwaka mmoja kizidi sale na kamili kutokuwa kusharibika, itabidi tolewe tenda tena nyingine, na watapata wale wale waliopata tenda safarini, na ndio wanaopata siku zote. Na waziri muhusika yuko kwenye kampeni kila siku, kwenye social media utamuona afanya kampeni hizi na zile, huku kazi zimeoza namna hii. Wenye maduka wote angalia hali zile, maduka yote yamezibwa, hii laini yote kuanzia hapa mpaka kule kona ni maduka wamezibwa. Wenye maduka watakana walipe kodi, ikifika mwaka watakana walipe leseni, walipe sijui afya, walipe corona. Siku hizi kuna na hiyo ya corona, watapata wapi kulipa hawa ikiwa hali ni hizi? Vile vile kama hii ni kweli ni project ya World Bank hii, basi World Bank vile vile wanafanya kazi ya kininio tu ya kijua kali, ya kijua kali kabisa bwana. Mwezi na pipe hizi mpaka leo hazijamalizwa kazi, less than 1 kilometer. Ushona bwana, hakuna kilomita, ni mita tu chache hapa bwana, sio hata kilomita gani, nusu na robo hivi. Ushona bwana, kwa hivyo bwana anahusika, tafadhali asipuze hii. Watu hawajengi hivi. Mimi nishakwenda Ulaya nikaona barabara inatengenezwa usiku, asubuhi watu wapita. This is now over a month or so. My take is maybe these contractors do not fit for the job, and maybe we need to look at engineering firms from China, ama wale wale watu wa Uingereza waliojenga ino sewage, they can be contracted to come here. Lakini hawa walioko hapa on the ground, I'm afraid ikiwa hii kazi ndogo iweza kuwa hivi, then you can imagine the entire World Bank project ya Old Town tutakuwa inconvenience for how long. My sincere prayer is for the donors to sit down and rethink whether these contractors are able to do this job.